Je wewe hanza mtume rehema na amani na zimwendelee. Je wewe umanza homuonenia. Je wewe umanza hazitendwa. Kehuparorenga mba wakati rangu usiku wa umbishi hata jihunre leo. Hukati humswalia nkado jana. Je kutuhanza uje ukae mengoni mwamrikao. Mtume ngujo wa shifai bobangwe ni kiyama. Bogosi kao douri ya Mwenyezi Mungu nonondo kabisa. Zembio ya kohenda ilia hunde zeravi za Jalla Jalal. Zembio ya kohenda ilie mrumshahahe yatijenda hamshitaki hosoni maye Jalla Jalal. Je hangalie mrumshahahe hamade namna usilamu wari amrisha. Je ukaya juma uamrisha mrumshahahe zenjema na humharaziza zembi. Je mwanameola zembio ya kohenda ilia nikimrumshahahe ze haki zahahe. Zembio ya kohenda ilia toja haka ya mengoni mwandro umeikao. Wandro wa shewahao wajowa lembeze mahomiyo bobangwe ni kiyama. Isode zaibu nasuya walo juma uwatimbazo. Isode shei janga walo juma uwatimbazo. Isode zetabu na mashaka walo juma uwafainyazo. Isode namna wato ujua adabu na mastehi ya mrumshe zofana na hindini. Jabondabu walo juma uwarengea wando. Wawo watongo uswibiri watongo urenga zenongo za hawezi nika ye Jalla Jalal. Haka urenga ze hadhari za hahindorondo kabisa. Zembio ya kohenda ilia jaka imengoni mwamrikao. Mwenyezi Mungu hawasifu harume Qur'ani haya ambaukana qad aflaha almu'minun, hakika wanalisada wanrikao waamini. Je wanondawa na mnazime mashishio matukufu ya hanyu mwone ukana. Je kanganye mengoni mwamrikao. Mwenyezi Mungu wasifu harume ze aya nitukufu zinu. Je kaka msi mengoni mwao. Mwenyezi Mungu na mjailieni mkae mengoni mwao bakamna ula hasara. Mwenyezi Mungu ya mpueni nisharisha ukana mtikae mengoni mwamrikao. Mwenyezi Mungu wasifu banu alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamrikao jemio ya hao joka ya hozeloni wakati kao ngwa swalio boka ya haruma khushundo nondo kabisa. alladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, no wamrikao wujira hule nezenongo zabata nizitona mradi ti duniani wala akhira. walladhina hum lizakati fa'ilun, no wamrikao wauto wazeza kaza hao waziniko wanruwa ladhimu. walladhina hum lifurujihim hafidhun, no wamrikao wauhifadhi ze waziza hao na zina. Mwenyezi Mungu na mjailieni mkae mengoni mwamrikao wokwa wajizina ufana na hindini. Mwenyezi Mungu ya mjailieni mkae mengoni mwamrikao uhifadhi ze waziza hao na zina. Zinude zembio ye mwana mmewe ya kahenda mbio ilia jia kae mengoni mwamrikao wakausufilo banu. Je mwana mmewe hakaya haruma maleni menjindo nondo kabisa. Je maleni ya saya mshabashi na mna ajabu. Je maji ya saya mhunduye nkomio. Je mwana mmewe hadepanse haronondo kabisa. Wangu haina mrungu tongo ujahado tahema pesa ya hae. Kwa tumbamba nafasi itoka uyonzi. Apikirukana yenzia ilo banu. Uyodo henda na tahemri ya nipate pumbala mapesa. Nigeni niko wenye wa mapesa wano. Babudu wakati njo ushinda niremba fia. Na nine ndane zendiyo nifanye nilive malene ya wano. Donizoye mwana mmeho la hende hosoni matajiri. Hende hafta fadhali ya mpate mapesa bangu jomrejeza yo baada ya maha. Ye tajiri ola hamfainya irundi hamsikinia hampata ye mapesa yala. Mwaha usawende ukurubio wakati ikao iladhimu ya jene deneila. Kaja shinda ya parise mapesa yala jenda ya tekeleze ye deneila. Ye tajiri ola buya jata heze haki zahahe. Je mwana mmeola hamtasa mwambia ukana hata hava hainu. Rahanja shinda na hunre malene ya hao. Mwenyezi Mungu de shahidi wa hangu ye kana tiparise mapesa ya hao tika ufanya betizi. Mwenyezi Mungu de ujonto la ushahidi bobangwe ni kiyama bomwana ama. Kana jaka juma ufanya haina zofanya. Ili nishinde libe maleni hao shango jokana izo mandamu yanzao. Izoti ndizo Mwenyezi Mungu yanzao. Je mwana mmeola hamba ukana nehinehi. Hahisi ukana waimbo masikini. Katsina mba hindu ya milikisha wikaunga mjoka ushinda nrenge. Ikeide badala hema pesa ya hangu. Hafikiri ukana yenzia ilo banu. Undo henda na mshita kibangu joji komea ya maruhe. Donizoye mwana mmeola
meola hende hashtaki mwana meola hosoni mwe mahakama je kadhi hapare mwana meola haja hahukumukana je mwana meoi ngufungwa hata haina mahaya juli be malene ya wando je mwana meola hamambia ukana boka ngeka radhi kwezi ho utukufu wa hao unibemba wakati nende na lahemru msheno wana watoja wado jitaharma problemu chiwe na jana kwezi utukufu wao je kadhiola hamambia ukana je garantiyo ni saukana zinu wamba zinu kweli wehenda ngujereje kuna utawahindi hamambia ukana ye garanti ya hangu mtume sallallahu alayhi wasallam ye mwenye wamba ukana inna khiyara ibadillahi almufuna almutayyibun mengoni mwa kairi harumu Mwenyezi Mungu dua kutekeleza ye miadi walowema wenza roho njema ye kaviola havibre wa muona mne ajabu mwamini ukana ko garanti nku hamanda ino amwambia ukana kabatimba tambu itoka uyonsi ngenda ngeuje donizo ye mwana mmeola hareje hodahoni hende hatie hadisi hende hambie ye mrumshaha ye mrumshaha mwambia ukana oliho ye garanti haho mtume rehema na amani na zimwendele gena riketiri mswali bala'an Mwenyezi Mungu yarifainye irumbi haho sunu maze baraka za hoswali ya mtume Mwenyezi Mungu yarito haruma ze tamburi lonizo zino inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi hakika Mwenyezi Mungu daine malaika ya hahengwa swali ya mtume rehema na amani na zimwendele ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima henyi wandu ikao duma amini na mumswali ya mumtukuze mumnike sheushahae donizo wakati barangwa ujuma uswali ya mtume Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wakaya juma uswali ya mtume helila hata wende warengwa nezeruku wasiwa watina ukana wahisi mrumeola hajiono tabirini wa mtume rehema na amani na zimwendele haja ya mri ya salamu ya mwambia ukana yendo hata jiri fulani wende wa mri ya salamu mwambia ukana ti mwambia wema umwambia ukana ti ruma ni mtume sallallahu alaihi wasallam jeni mwambia ukana unilive yedene nilonio yekawo zisa ukana wa ushahidi wa ukana zinu wambao zinu ndrongoza kweli yanuti majagala hindi ngojo mwambia ukana wewe haina usiku wa humswali ya nkado jana bu masihu wa usiku wa jana huwewa kujatimizi ze makado jana shangu kubushiriwe khere mwambia ukana zimasu ili kavanti hata mbatambu itoka uyonti jemwana mmeola hala muhabala ne furaha ne rahaila anabio hende hula haitajiri ola hende hamambia ukana tume rehema na amani nguhure yo salamu hahambia wema anambia njeni wambia ukana ulibie yedene nlonio vaheola utajiro la musa ukana wa ushahidi wa zinu wamba uhindekana zinsindrabu hamambia ukana wewe haina usiku we uswali ya mtume sallallahu alaihi wasallam kado jana baho usiku wa jana huwewa kujatimizi ze kado jana na ingu ubushiru khere nguhambia ukana zimaswili kavati hata mbatabu itoka uyonti jetajiriola matsozi bo matsozi hajihuru ya tongo ulila hamudisa ye malene ya kana yoba hei hamambia hamnika ye mapesa he malene yala harditse na hamwenjezi za jumabala hamwambia ukana yanunga mzifanu hasibabu dezenje mazahangu nawe ne mahaba ya mtume rehema na amani na zimwendele ye mwana meola hakaya karibu ne hewa hafuraha wamuongo vuwa womro iyo furaha na raha katu amini yeza jihiri badi uamini Mwenyezi Mungu ujisa doni so habale mapesa yala hende ho mahakama hawaswili kadhi iliende alibede neila ye kadhi homona hanisofumbaria ye kadhi homona woso enamna yakaya yotile namna wandha wakaya homandoni hula ye mwana meola hado tunda haparse kadhi hansi mnaifusi wa mapesa bola tabuju amwambia ukana bo mwana ha yedene yaho yo mimi dowili bo mwana hangu mimi dena renge gara he mapesa ya unga mju ya liva hasiba bude jalla jalal ne mahaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam ukana hasiba bunda bo mwana hangu neze baraka zao siono mtume sallallahu alayhi wasallam tabirini jana hanambia ukana
إن أديت عن هذا الرجل أدينا عنك يوم القيامة. Yekahulivia ye mwanamme wo yedene gari jouhulivia yedene haho maudu nsihu ya kiyama ya bukarabi homone ni abo mwanahangu ni renge gara ni hulivia yedene inu si hale ola mwanamme mwenye mapesa ola hangu hula ngujo na ufumbaria na furaha na raha ndiyo hama wala tindola mwanamme ola yakana wa usiula yakamba ukana nehinehi yatukahanza ya rehemu mwanamme ola bwe haja wala mbukana boka tisati mihe mwanamme wonsi na kaurenga ye mapesa yao ye mapesa yao ya hahe hasibabu de jalla jalal nsuya taha timsamihi nsina hata mbatambu itoka uyonsi Mwenyezi Mungu de shahidi ya zinu namba ukana yekanlo na hata mbarankuini ndamine mwanamme yao ngamtowo ye mapesa yao hasibabu de jalla jalal wandu walubala wonsi pia haina mdongo na mastanja bukana ebaneza jihidi hindi jewa itindola mwanamme ya kabani amba ukana na hine hi yatuka urehemu ya mwanamme woi ya rengo wakati wa hatarangeze nongo zinajazita za mahakama na zinu nongo ikao wajoka washindi waranjia na wawaili kwa dongo wana biza reswa ye mwanamme ola hajiundu watongo udeli amba ukana izona hamba tisata mbati na kaurange mapesa yao tisati msamihi hasibabu de jalla jalal haukana hasibabu ya hahene zebaraka zahe siyono mtume sallallahu alaihi wasallam tabirini janhanambia ukana إن عفوت عنه عفى الله عنك يوم القيامة. Yekahu samihi mwanamme ola ngojo samihilwa ni Mwenyezi Mungu maudu nsihu ya kiyama ya wana mkeraji batisati msamihi homuonenia yekadhi havibre ye mwanamme ola ngejuma urindi na katuamini zila ikaunguzi ishio bala warualo mahakama hula haina mdungu tongo hamba ukana Allahu akbar jalla jalal ndongo za uwana mastanja bundonono kabisa ndongo za uwana mastanja bundonono kabisa haina mruhanjie mwanamme ola wa mtahasamaha ye mwanamme ola wambia ukana mimi de wahumshukiriani warualo bala haina mdungu tongo ujibabusa baba ni mwanamme woye ufanya ibada hindri yenda inu takuwa hindri mwanamme woye yenda mwanamme woye mruhindri hosoni mwa Mwenyezi Mungu yenda mwanamme woye she ibada ya shifanya urito ushifanya hata wajihiri ndongo za miracle helinu hindri haina munge juma ujuzi sabala msuju wani msufie nije wandu wakayo mahakama hula nekadhi ni mwanamme ula yakaumu yema pesala ndongo ikao haina mrulo na mwa imani nguvibre namna ya ajabu mwanamme ula habali ya yema pumba ya mapesala na furaha na raha kwa wasili hoda honivala haparise mrumshahebala ngobo mswalaju ngejuma uomba ye jalla jalali na urhamatozi ezimu ya sahilisha ye mrumahe ulabu hajabala haja hamji hatia zila hadisi ya mwambia ye mwanamshola matozi bu matozi diandiso mshinda wa shukuri ya ye jalla jalali ndorono kabisa zinu zonsi pia zika ujihiri hasibabu deze baraka za mtume rehema na amani na zimwendelee Mwenyezi Mungu na rejeili rikae mengoni mwandu ikao wajouka ya juma hueshela mtume rehema na amani na zimwendelee rikae mengoni mwandu ikao wajourengamba wakati haina usiku wa mswalie nkado jana rikae mengoni mwandu ikao mtume ngujo wa shifai bobangweni kiyama zinu mengoni mwaze faida za haina mru mwenye uamini ye jalla jalal haina mru mwenye uria ye jalla jalal haina mru mwenye uhifadhi ye mipaka ya Mwenyezi Mungu bahi Mwenyezi Mungu ngujombulia mariziki ikao kajaparo kansia ya fikiri Mwenyezi Mungu ngujombulia miwango ya khairi ikao izonrabo tena nrabo ndongo ikao zo impossible ukana haparo kansia ya fikiri na mwangalie za jihire mwanamme hokana ngwende ya lahimru mshahe yende ya funga hopirizo hata haina mwahabu jobu hamre msitiri damliwe maleni yala Mwenyezi Mungu hamsahilisha hamtoa harumaze tabu ya kanizo haradise na hamnika na mali menjirhana ila ikao hakawila yedene ila hamonisa ukana haina wakati mjouzidu uhifadhi mipaka ya hangu na yodo wakati bangu mjouzidu humfanyia nyirombi hamba kweli mwenye hamba ukanya ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam heni watu wanawahangu ikao mfanya wenji wa israfi wa maasi harumaze nafsa mmoza hanyu mzikatie pamaya ukana ze rehema za Mwenyezi Mungu kazina umwendeleani mzikatie pamaya ukana Mwenyezi Mungu kana humsamihini madhambi ya hanyu mzikatie pamaya ukana ze njema za jalla jalali kazina umwendeleani inude mana yamba ukana mbri islamu bweka do hisa pamaya bomguju ye uko hisa
hisa toma yabo mguju waode makafiri shatinda sema Islamu si uamini ukana je kumfa yakuni ya hejalla jalal yodo tamba ukana ikai yoto kaya kabati mru haundongo ikushinda izia ye kumfa yakuni ya hejalla jalal inude manamba ukana kaya haruma tabu na mashaka hata yenshi haruma maisha masongefu hata wona tabu hata shamruto deshela ukana ye jalla jalal nguhuone hena mnaulio mruto deshela ukana Mwenyezi Mungu yena irumbi hosoni mwatu rahano warizaya Mwenyezi Mungu yeye nguhutaho umwenese ukana kweli ngotambiho Mwenyezi Mungu nguhutaho ujuse imanza umuombe umwenese namna utabihao Mwenyezi Mungu nguhutaho ujikome umaruhene madhambi hao ukaparo hisapama ya ukana Mwenyezi Mungu zenje mazaha kazi na uhujilia aukana rambilo kana Mwenyezi Mungu wena ya mbao na ya mhenti zao na ya mweshe yao mruto deisi ukana vanu Mwenyezi Mungu hanikubale dua ya hangu shaibakisha Mwenyezi Mungu do ujo wakati ujo ukana wakairibu wa miju ukana ya ninke shinu nanzao jewewe uswalia mtume jewewe huparorengo wakati waho hukansi huswalia mtume jewewe rango usiku wa umbishi hata jihunde leo ye huparorenga dakika kume haukume nansanu huswalia mtume kado jana jewewe huparo zifanya jewewe kweli wehanza mtume humuonenia jengo torenga ilera na zilera hukansi wangala seri na filmu kutushende warenga dakika 15 wakansi waswalia mtume kado jana jengo toshinda hurenga zilera hukansi huono mipira kutushinda warenga mba wakati waswalia mtume kado jana jengo tongo ushinda hurengo wakati wahaho huviti harumandongo zitona mradi shakutushinda warenga dakika 15 waswalia mtume kado jana ngema haba ya hueno mtume ngaondaho Mwenyezi Mungu na hupwene sharisha ukaya mengoni mwandu ikao uhanza mtume hehanywa Mwenyezi Mungu na hupwene sharisha ukaya mengoni mwandu ikao wahamba ukana uhanza mtume shahukana wakensi warengemba wakati wa mswalie izo haramu buwa woju Mwenyezi Mungu na hupwene sharisha huandu ikao waushinda wagrenge zilera na zilera wakansi Facebook na Instagram na WhatsApp juma uto hadisi ndawe na wandu wa uharamu shahukana warengemba wakati wa swalie ye mtume izo haramu buwa woju Mwenyezi Mungu na mpwene sharisha ukaya mengoni mwandu ikao wokwa waji uswalia mtume ufana na hindini Mwenyezi Mungu ya mpwene sharisha huandu ikao kwa nakauka ya mengoni mwandu ikao mtume ngujo kauwa shifai bobangweni kiyama yeka kujafa womua kukaradhi wafanya barnama haina usiku warengamba wakati waswalia mtume kado jana yodo utuhamba ukana Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad yeka uzi wazan kado jana yu hata kena urengame mpada ka 20 wazirenda uradi ba insha Allah ngojo kaya mengoni mwandu ikao mtume ngujo wa shifai watawa ye magadisi ya honda yuna wandu wato uladhimu no viso wakati waho mahala na tuladhimu ba wallahi ngojo ukana lekaro la haho kalina uruha bubangweni kiyama ngojo uzisiwa wandu ikaongo hadisi dawe na Facebook uzisiwa na haina mrikaongo hadisi dawe na haruma zerezo sosio ngojo uzisiwa ye namna wakaubito wakati waho wakati urenga wangala ufilmu na video klipu na mipira na wawasipia Mwenyezi Mungu jo uhasibu bubangweni kiyama ngeprepare majawabu joka ujibwe masuala shiwe na jana bubangweni kiyama bamengoni me masuala maziro ujo uziso bubangweni kiyama de namna wakaubito wakati wahao do wakati wakahubita Facebook watina ndongo za mradi do wakati wakahubita haruma WhatsApp juma ukali ya wando do wakati wakahubita haruma ndongo za uharamu badala ya ukana urengo wakati usome Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ustaghfiru Mwenyezi Mungu uswalie mtume rehema na amani nazimwendele urengo wakati waho doangala seri na filmu na video klipu na magadisi yenga mjokana ngabu wanrika Mwenyezi Mungu na wahauli harumo mwezi mtukufunu waukana wakati waukana wakensi wadoangala seri waukana wakati waukana wadoangalia video klipu za majimbo waukana wakati waukana wadovita haruma nongo za uharamu wadona hata hali mruajo wadhane maharibi wafungue wajuani so ansu ye jalla jalal wadona hata hali mruajo kawadhani bahinga wanrika yemba nongo ya mando waishi Allahu akbar yesi gareti de kazo buhanyajo Mwenyezi Mungu na ripone sharia banu hutoka ya haruma ibada hukaya haruma tumu ye marhaba ya haho na Mwenyezi Mungu do utiasha uharamu hombani jeba ye marhaba hatuna Mwenyezi Mungu ya rehansi na muhata mwezi mtukufu jaunu do ukana hata wakati rujo ufungua do ukana randiso mwansi do ukana rirengo wakati wa hatunu wa mwezi mtukufu nilike juma hangala sere na video na majimbo na ndongo
wo ikaonga joka na izonga joka ya ajali ya hatu mauliti huya kiyama wallahi ekale karola haho ilo lijoru habuba mwene kiyama rahawe jauzi siwa wamrika mka uhadisi haruma zerezo sosio rahawe jauzi siwa zemali mahala wazihurane namna wakawzirumia rahawe jauzi siwa wakati wahahawa namna wakahubita baho wakati uangalia uze siri neze video klipu ne majimbo Mwenyezi Mungu ujo uhasibu bubangwene kiyama avonge pani ale jawabu la haho.